Wanajeshi 4 wameuawa na zaidi ya watu 60 wengine kujeruhiwa katika shambulio la drone lililolenga kambi ya jeshi kaskazini mwa Israel, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema. IDF imeongeza kuwa wanajeshi 7 walijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo kwenye kambi iliyoko karibu na Binyamina, mji ulioko takriban maili 20 sawa na kilomita 33 kusini mwa Haifa. Hezbollah imedai kuhusika na shambulio hilo, ikisema liliwalenga wanajeshi wa kikosi cha Golani cha jeshi la ulinzi la Israel IDF katika eneo hilo ambalo liko kati ya Tel Aviv na Haifa. Ofisi ya habari ya kikundi hicho cha wapiganaji imesema shambulio hilo lilifanywa kama jibu kwa mashambulio ya Israel kusini mwa Lebanon na Beirut Alhamisi. Kikundi hicho kimesema kililenga kambi hiyo kaskazini mwa Israel kwa kutumia kundi la drones. Huduma ya ambulance ya Israel, Magen David Adom MDA, imesema watu 61 wamejeruhiwa katika shambulio hilo, wakiwemo 3 waliojeruhiwa vibaya. Aidha imesema 37 kati yao wamepelekwa katika hospitali 8 za kikanda kwa kutumia ambulance au helikopta. Katika taarifa kabla ya IDF kuthibitisha vifo hivyo, MDA ilisema kuwa pamoja na 3 waliojeruhiwa vibaya, wahanga 18 wako katika hali ya wastani, 31 wamepata majeraha madogo na watu 9 wanakabiliwa na msongo wa mawazo. Sababu ya kutofautiana kwa idadi ya majeruhi walio katika hali mbaya kati ya MDA na IDF bado haijulikani. Sheria za udhibiti za Israel awali zilizuia vyombo vya habari kuripoti mahali au kilicholengwa kabla ya IDF kuthibitisha kuwa ilikuwa kambi ya Binyamina. Baadhi ya vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa kambi hiyo ilipigwa na drone iliyorushwa kutoka Lebanon, silaha isiyo ya kisasa sana ambayo inaonekana haikuamsha kengele za tahadhari mapema. Usiku kucha, matangazo ya televisheni, machapisho ya mitandao ya kijamii na ripoti za mitandaoni zilionyesha picha za magari ya dharura zikiwemo helikopta zikipeleka majeruhi hospitali kote kaskazini mwa Israel. Wengi waliojeruhiwa wamehamishiwa kituo cha matibabu cha Hil Yafe kilicho karibu na Hadira, huku wengine wakipelekwa hospitali za Tel Hashoma, Haifa, Afula na Netanya. Maelezo bado ni machache, lakini wengi wa majeruhi inaonekana walikuwa katika mgahawa wa pamoja wakati huo na walishikwa na mshangao mkubwa. Picha zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuonesha ukumbi wa chakula uliokuwa tupu na tundu kwenye paa.